haiko kitu kushinda. Mimi ile mazozano ya mbunyumba. Baba mkijana nayo hata naoa. Baba uona wewe kenye nionaka kwa mama yako. Ile neno mbili mwanamke anaambiwa waka na bwana nangu. Hakuna kitu kingine mbunyumba zaidi uvumilivu ndio kujenga mbunyumba. Na kama ile bwana yako hana pato. Ule mwanamke wa tajiri na kuya ukutembu rafiki. Hapana kusikia. Atasabia takufujia kusikia. Kata kwa wanake ni milioneri. Na wanako atakuwa milioneri. Mungu wa kuandika vile. Ile kidogo yebwa na angu wanapata. Anjui ndatumainia. Kama mwenza kumwana mungi wanaka ni mzee ndege. Usia sime na wewe wende mzee ndege. Hapana. Kwa wanako nikila zari kuzia. Shukuru kwa ile. Jungufu ya wanaka. Na hile mama alisema, kikao sio mzuri. Mkwe mzuri, bana mpendaka, alisema, mtoto yangu hivi leo nakia nakimbia hapa. Siasikia kana nani zenu kwa kwa mzuri. Kuna kitu. Nima nilisema, unapo kwenda kwenu, uko peke yako, sita kupatia pale. Hata wende fasi njini vini kwa hapa nani wali. Unakuya sema huyu, banyambia kani ndugu yake na baba. Nima kuhu, mama abari yako. Kuya kutembea kwa rusa na bwana yako ndio ulimuraga unakuya kunjia mzuri hapana kusema bwana nitomboka kidogo unafunga vitu unaenda kwenda hapa jenga kitu ndio mama wako anasema uvumilivu na wakati wewe bibi unakasirika bwana anaona sio na shoko yeye naye ikasirika nyumba ina wakati wewe huko unani tatua kuna panda bwana anachunguza sana pale jamaa na kasirika bakuite wao alipewa dawa poro no wote mwenye kuoa na kuwa kata ndio maana ya vitu wakati bibi yako nakuwa mwiti mea mzuri unasema mzee mnacheka eti kwa kusema oo, hili wana nipita natomboka, hili ya natomboka, nesati ya mungu na mwanga mnyumba. Ya zaidi ya yote, ule marene wako, yo mama alakia. Kama vile, ule, hata kukarikea marapolo kwa mama mzazi. Yo mama, wacha na kukua kwa kwanga, penda bwana yako na bwana yako. Mzali mwanaume, mzali mwanamuki, tunapiga mikono. Kitu ingine yeye anaongezea pale. Kama unazara gaso maporo wa kwanza. Hata poro abebe mbuzi na barambaye kunasikia. Mpanga asili ya kwetu. Mpanga ya mpanga. Haiwezi franga mimi. Kuna maana dolari 2. Mimi ni kia muhimu kwa asili ya kwetu wanyinyi. Unaweza mpanga hii na kuja kupasura nchi. Bidiangu wa jizara. Bile vingili vitakuwa lakini mpanga njoo hii. Njoo kutimia kutu. Bari kiona mpanga na kuja kule, hata wayapata ya bari kujuzaruwa manao. Tuwezi kuwacha asili ya kweli. Bile wabu tunabatakia, muishi mzuri kwa amani. Amen. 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 Amen.